ndo itwopa na shala ndi chipungu ndo mwana kwa nyengeza mwana mkumana mwana musikana ayocheka mani una mari aupiwa ni Afrika beti tesono kuwina mpa mwana wechidiki ayo ana giva weka weka huku unoto uyo weka ushinya sono kuti mari ya kanaka hii mari na utano mari ya kareba unapano wechidiki dika zuite hee asuno unikuwa na mshunga ayo wapana mshunga kuna mwari kudenga laki rako chete na mwari wako zino famba nukupara ni Afrika beti ni maitra ya njitraya andisinga sozo chicha mwitika mkati mwupenyo wangu jenda winda mare kwa riba kudai so andisikutisisa wakacheka tiketi ya mari jinji ya daituwa ni Afrika beti chikafilisa mari kudai so wona kunaka kwa ino itazo na kuhona zaku wona mwana wechidiki azita paka mwuzi umarba ni Afrika beti ino nakitla chari so wone mari hako chete wega keshi wapu.